Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu wa jamalifu wa Komor. Na mambo Mwenyezi Mungu ukao usiku leo usiku abidi nifanye message. Sifanya message jana. Sans Dieu obligé nifanye message leo. Hauka Banuwa mwerezo sosyo inungasi wanurangu hali. Randi sa urungwa depi lontan. Yabu kawati juu kauri shangaza honji ya jirunguwe. Kawati juu kauri zia honji ya jirunguwe. Unuhanza haku kakatuanza lufanya mesaji haina usiku juu anwa kufanya. Sha. Usiku wa mashuhuli. Ika unge obligatoire kipreza. Boom el mahaji. Mtukufu. Et message yangu yino gamzo njongongoze ye mnafundi désolé hakaya ulatsi fundi ye mnafundi wambuhari Abu Raslan ikaunga njujanjeni mrongoze ni mwambiele dine la hangu la kweli da hamba wanzo ya lijue waka tuinje ni mwambie mbawi ze katri verite zahari. Aukaya, yanu maste. Sheka banda tifanya message. Sabani tina umjibu tsena. Harenge mvungu endo. Lodi na kawjanjina doka ya Jesu pre. Ya ufanya message haina usiku. Damina ye, episode par episode. Nimonesi ya ukaya. Ekanguli ndo fundi Jibrilu enjuri ya jamjibu. Jibrilu mufti langu kajajibu mufti. Imafundo wanji kajawajibu. Alafu na mfanyi hata le kalibo shilo wakemu ya identifiye ya njewan. Mimjinga ra lu king. Repete fraze li ni hubloki kakuji ukumate. Mimjinga sikubali baada mjomba haho. Yeti mjinga. Hauye famia hotu wa jinga. Sha komante ni mubloki. Hukanga wanrika huo ujende mabano. Ngono mimi. Idiferansi ya hangu nwanadamu pia. Wapuha rume mijia hanyo wakua nguwa rume lezo sosyo. Wano jikashe. Wano tataya. Miti no tataya. Alafunga mlindo wawubu mna kalibo shio nje ni hubloki. Ukomante ni hubloki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imesaji yangu inu tijangu ngoze. Imna kalibo shi wa Abu Raslani haukaya hakontinye. Juma ufanya mesaji za kiutsovu adabu. Wakati kao harirongo wanai. Hadi ya fundi watu. Yaudu ya fundi wako, rimrongoza kalima nzima. Rimambia message nzima. Izu njo kwanza ni mwambie, yado njia harumaro zo sosyo, yado tunda. O wako urenda wangumba, wa wangu wandaho. O wako utuna wangu na wadzadza ha wangu, wa wangu wandaho. Njaparo urenda mwumba. Kamuhambio, bo fundi, bo kalbo shi, nchode shehido njo kudea. Gamjohudia shahidwa shamla paraki. Hawkaya mjodobu imanyo hangudu ya unango. Amjohudia shahidwa shamla paraki. Gamjohamba we mlamsi. Shan tina huparo hurenda mba. Tina huparo hurenda inyama. Yotile malezi mimina mga. Shahidwa shahangwa mjohurenda kalboshi. Ni hurende mlamsi. Ni hurende mjinga. Abu Raslan. Ikao. Gamjunje muhandi ngono nzira. Uyelewe. Imituramu. Ikonga muhambi yoba. Humu Faransa. Haruma haina mji. Haina mji. Wamanga. Gamine majorito huwa nadamu wako unistehi wako unanza. Uwinji do wadzate. Eze mesajini kwa uzamba.
en 95% au Adzadzengo au Kwanta. Ils ont quoi aux âmes? Au Kazintam, ils ont quoi au depuis longtemps? Rare Jacanamu, non, Rejacana Niaza aux Zala. Gam John Longoze, yele kalboshi la wikuhamba Abu Raslani, hariwe mnafundi, ikawo memde mafundi waho. Uti sawa nafundi jibuli, yodi ya mwalu. Ya bongo jone wa jinga, ni wanada mwatuna zankili, wajo wana leo ni mrongo zawe, ye sinema ino, kwa na wana ze video ikawo, yele yafanya uhena usiku, yatake ufundi wako, shangwa jonza wane mimi, me, jaswimu. Shanga muhambi wallahi na Mwenyezi Mungu ngami pre bomna Abu Raslani mla paraki lode le kalima njolo hambia ikango johamba tsi hulende mba tsurande nyama miti jurande mba fundi waho ya husoma ngamgini muhambi miti mji sheti sana fundi Jibril haukaya yeka husomo haunga wena ilmu bufundi mla paraki kejaka ubidi udoja upuwa wangushewo Gamrodi nuhambi, gejaka ubidi udopuwa wangushewo. Wakati kawe kanga wanada muabidi uwapwesheo na woke jabidi, ibidi wangalie maraisi an ye mafundi walo harume guvernoma. Ne mafundi walo komori, wabulia wa uchamfu, warantio waona wa udhulumifu, waona wa upede ujuru armaiti, waona wa lesbian ujuru armaiti, waona wa tambu ujuru armaiti, watu uzirongowa, shafundi Jibrilu ikawo kati harume guvernema. Ikawo yuzu yafanya unezinji yafanya ungufanyo wede manadamu la aminu kangene imani, ikawo mkune haamba ikano wanadamu. Fundi Jibrilu ngene imani, ikawo gushenkezo ye masohaba na mikume. Tsamba ntina umjibu me je suis fatigué ngamumjibu parce que ndemana renga mvu haina usiku afanyo direct ni mwanadamu je peux changer tirenge mia di ka haina usiku episode da mina le kalboshi la hele fundi lenu ikawo hariwe ifundi na we imjinga yamba mafundi wa doste hilana Ikawe fundi ujaju kansa hena usiku nende fundi wako mjinga na weka ibidi urede wangu wa jinga. Ibidi urede wanada mwaona umbizinji zijiru armenti watu uzishanje. Gasine makadhi ni mamufti ni maulama uwakumu wangu waona wa uchafu wanaume. Wavayao magauni wanaume watliao bangili wanaume wendao nai wanaume wavayao nai kujaparo zirongo wa. Bosinema ya Abu Raslani. Shahu kansi ngu kwanzi ufeve hiye erdarasa. La fundi Jibrilu, finalima uduamba mwanzo. Kuna unshile ukaya hunjia haruma rezo sosyo nyumeni. Hunjia haruma rezo sosyo nyumeni. Oui, mon frère Ali Saidi, c'est pas facile, mon frère. Nimi tzi ziranti, mwono kati ziranti, tzaban tina umjibu. Ou mon frère Ali Saidi, mais il a continué de faire des messages parce que haisha tzaban tina umjibu tina. Hini usi kwa kaudi ya fundi Jibrilu njia pano fanya ta message. Juzivani ti fanya message. Tsoi hanjia avasa aktuelma. Haina usi kungu fanyo episode. Pro adresa fundi Jibrilu paske jini tura mabaka. Gono ya loko mwani. Ya kli yao kredi ya majana mani. Ya fanyo dun gini jirambe mimi nilona koneksyo. Koneksyo ya maji. Mimi nga mina koneksyo ya maji. Yeye ngujo sofre hohunga. Ziwizi anirashihwi. Hau majana mani ya kli kredi. Alafunga mdudu ni mwambie, eva nunga we mfumato, kutimema, kutuonu wanada mwako udea, uwa wapuhadaho, gamdudu ni mwambie. Uwa nada mwako harukarumero zo sosyo wako upulana, na unjila na zanguoni, uwa wapuhadaho. Miti jododea. Shani kalima njuhambia, we mla paraki, iyo ntina uzia. We mjinga, we kalboshi. Haukaya yekanga wena hikma na akili, gujajwe jihanti haina usiku, ujiba nudupo fundi Jibrilu shewa. Ye mafundi waho, wati sawa na fundi Jibrilu ntuwa juwa. Hauke mafundi waho, wajotle duwame kwa korejo fundi Jibrilu. Shati ndawe, bonyantu. Alafu izo mimi niko hamba, hunuulaya, zembi zijuru wa komori, gamu amini kala majorite, ils sont content avec moi. Ils sont d'accord avec moi. Ngwa ufiye.
hauka wandu wajadza hangu. Imana haina usiku namba au ndabona mbilu hao. Bwomana maali Yusufu ntumjibu tizia. Tizia sha ashakfa ilparle. Yeye nge komol guhundo kredi hatliya harungo. Haina usiku harumenase. Mimi kaunga mihunu ya koneksyo ilu ya maji. Ye mjufumo wa Mungu oyi. Ye mjinga wa Mungu oyi. Ye mfu wa Mungu oyi. Ya tuja wanu haina wakati. Ikihama wanu hanishidi. No. Ye yuluna kredi. Ya utu ya majanamani ya charge kredi ya fanye mesaj. Mimi tuiramu ikaunga mina koneksyo ya maji. Haina wakati nazoga mjujo fanya mesaj. Ntina umjimu. Ye manarenga mvuu. Ya rungu wao izu ya nza oo, nizu ya mba oo, izu ya vinza oo, ndabu ikatabati na mjibu. No, sepa komsa. Mafudi kwa wanga komoribo, bumna abu rasilani. Gamruli muhabi ele zina la hangu ulijue. Leturamu linuti kazi wa badatika ura mpira. Harume kipia avenir de komor. Moroni, umrani hangu. Shale zina la hangu mihwamba Mahamud Sule. Zina jitukuf. Lilo parmi nema zina mtume Muhammad. Mahamud. Alafu we mjinga. We la jale. Kutina hata hikma. Gamzio hu reponde ni salue. Neswe ababa. E madame l'emblema. Neswe ababa. Longue vie à vous. Longue foi. Que Dieu vous protégez, toi et madame Emblema et les enfants. Garongozao, Kalboshitsani, nous, la Habahari et Fundi, Ikao, Fundi, Wahi, Apecheo, Ntsuju, Hasomisiwani, no, Haukaya Kabati, Fundi, Wala Harmuanada, Mwako, Puacheo, Harmuanzo, Songua, Juo, Malaniko, Nada, Mawalaya. Niminja, parole de Mrumba, Gonoma, Fundi, Wanji, Wana, Korada, Mrumba. Nja paru njia za mangoni za mundu. Ngono wanada mwaku utuna wanu pia ngonjwa mejini hawa. Gamudi muhabi. Bumna Abu Raslan mla paraki. Wewe ngonjwa wanada mwajewu ili wako ukaya harmero zoso siyo utijihadaye. Ngonjwa wako utuna wanu, wako njia za mangoni, wako upo wanu za marahoni, wako utuna famiza wanu. Ngonjwa. Kande wakorije. Geuja ukorije mubonze. Huo ni wanadamu wenji wakaupula na zinguo banu. Wakautula na zinguo. Wakaunue wadzadza hatu. Wakaunjani maze intimitiza huwa wadzadza hatu. Kujaparubu na hanyo huwa wakorije. Na huwa ngundawe. Kujaparubu hanyo wakorije. Wanjii za malahoni. Watune wangu. Wajipueshe huwa. Wanjii wadzadza huwa watune. Kujaparu hiya banu wakorije. Wawambi ya ukaya sizoka zirenda. Kujaparu zamba. Bumna Abu Raslani. Wanadamu pia ngwajua o wanadamu wapuhanda hu. Waka ukansa armando zo sosyo juma upula na magozi. Juma ujila na armaze fami. Alafu ukansa ngwajua jida kaunga wana. Ngwana maelezo zani ya kiulada. Gamu huna mdi yu defi. Haina usiku. Ujua njafu. Gamu jodo njilana. Gejuende hata wu ngwajua mawano. Husomo na uku jasoma weda jali. Wewede shetwani. Ikau hupulwa. Ije duniani. Jezi izime ye dini ya Mungu izie ye Qur'an ya Mungu itisoma izie ze sola zitisaliwa izie hainu jorenda njema umde ye umenye izondi izo wewe wadhumania izondi izo wewe wanzawo izondi izo wewe ikawo hudhumania hupulwa wende mwana wadajale si zenu gini mwana Wezi wemtsindo abidini mjibu bidini mlawe shanga muno a chaque fois il parle gono yeye yarongo ongerambe mimi anje hamarezo gamjoka a cause de moi wanugwa jomjua gamjoka a cause de moi wanugwa jomjua ha henu siku vanu zero bo atukofu wa komori yikabanu woyi Abu Raslani dajale Gukorijo mufti
gukorije maulama wa Komori banda ngo una ofisi ni fujirio banda ngo una upedo ufanyishi hao banda ngo una lesbian ujirio banda ngo una ngo mbizijiro mwenzi kava ngurongozo wala harungoza fundi jimlo nilujo kubaduka ya wei katina parsianite shahada liya roho mbi gujuhunga mba izama fiti za wangu harungo msutu ngaruma biyaoni anuheni mlujo kwa msutene animportu hapu handahu si katsuri ya tambamnu katsuri ya tambamnu au kama ni nido hansu kaya wei mngu nda aminga mhumilio fundi jimlo nge banu kajaparu hafiri hana makalibo shia wangu fundi jimlo nge banu gufanyo ezabidizi fanyo na usilamu haukadi manada mulona imani usaidiwe mayatima. Hidi manada mulona imani anzo Kur'ani yoso maharumaiti. Wahidi manada mulona imani wanzo misihiri ikeminji. Wahidi manada mulona imani wanzo ze madrasa ziwawazinji. Inga abu hamada ye kumoli mna abu raslani mla paraki. Gamgini nuhambi tina uparo huranda mba hukaya miti juna da mrumba. Tina uparo huranda inyama huka miti juna da mru inyama. Shanga mjuhamba we mla paraki longa mjuhamba. Shanga mbidi nuhambi. Ransi, wa ufundi ba wetu fundi tambilwa ni wana magamrudi nzambi. Tambilwa rangu usi kuna ufanyi mesajila. Wanama wenji wa mbeni, wanambi ya botuila mlawe, ba ule mazababi wa mlava. Haukaya oleke de mabangweni, oleka kansi harumaze plus publiki, oleka hadisi de la mabani hae, olaye mjiwi rungujulhani huharumo mjiwa hatu. Wola yo puwa masahiri vanu wewe mgangi tambilwa pia wallah wewe wopu angu masahiri we mgangi kutina ufanya wo ito tudoka wele wadu hamba gozunguwa wangu na upu angu masahiri wallahi na Mwenyezi Mungu yekanga mambo nrabo Mwenyezi Mungu na ntamani ya nrengi yekanjambi lwa nwana mawapuharumu mjimtukufu baraka wambeni wanambia ukaya tuiramu mlawe ba ulamoto mtova dabu ulamrikao ya tuhunga malezi ulate kaduka deni madani hahi umjua haku kwa mjoka ye mjewuri mtabesamu ulehaziahe upuwa wangu masahir ulehaziahe upuwa wangu nyigangi mgangi. Yode mana wewe ikawo na vanudo joka ya wanawashi wenji wa waveshi ya video za uchamfu za porno waveshi ya mprive ya wefundije. Na mkira thibe vanu mruhamando ingu utandiyo ngu haina usiku vanu harenge mvu kana majandarmu kane majeshu kane nampoto ekuta. Gamrini muhambe mimo aname. Yesu enamu. Nikanga mulongo mitino budi. Mulongo wa shiji. Wakanga mjuka. Midume. Mitiche. Shawa wakangu rongo mrufkir. Mrikao ya tulaonda ya ni hamzadzahe. Ulonda ya ni ulopani upi hao. Alafunga mjurudi muhambi. Wallah. Heni usiku jo urongo wanga mjurongo wa mjofanya ujuli hani. Paskoti mbuko ujuli hani. C'est à partir du moment où tu es là, tu as fait la Belzakomor. Depuis que tu as parlé Tiram, la Belzakomor wa Rurenge. Tiram, parce que Haïnim Lukouni Vumoua, yo Julianiha. C'est la vérité. Mono Wenji wa Tsuparok la Belzakomor. Chez nous, quand tu as dit Vumoua Tiram, tu as des réponses à Tiram, Godjot la Belzakomor. C'est la vérité. Non, elle est Wenji wa Koufania vidéo wa Tsuka Juliani. Chamo Hijam Vumoua Tiram. Abel Zakomor. Jibulilu, gamjukula Abel Zakomor. Harma ye pajanku. Gamdouni nuhambiye. Ye mafundi wa husomeesa. Kwa jajo subuti. Wapuwe fundi Jibulilu shehu. Hauka izo fundi Jibulilu yafanya o. Kwa jajo shida wazifanye. Izo fundi Jibulilu yafanya o. Hate guvernoma kwa na ushida wafanye. Mufti kwa jajo shida yafanye. Ika wengawe na ilmu. Rongoza ema fundi walo hamaze rezo sosyo watongo pulana na uezana na upulana sheo. Alafunga mdodi nuhambie. Utinikazenrabo banja parole la mguinyama. We mnafiki. Ngoono wanada mwako udezana harma rezo sosyo kuja paru hamba na wawandu wa uhusu. Wawandu ndawe. Wawandu wa uhusu. Wawandu wa dongo mjilana harmaze intimite za kwa wadza hatu. Ngo wajuo. Kuja paru wanikakosei.
kuja paru wambia kazi wakasirenda. Longo jodo wanda wakaya tuila myoudu mitsubedea. Izo nanda wuhamwetsi ya faranta. Gamu aminikanga mambo hawana nezembi. Haukaya yeka zembi nga zijiliyo nga zendona yi. Ngo zambu mnye zengu yobunguze kolera na usi uwae. Hauka hunumanga tsigaranti. Haina kaliboshi la mwanamme. Hau haina kaliboshi la mwanamshe. Lijoure de mrumme na yi hau mzadzena yi hau wafanya masakriti zijuwa tsambilwa tsikonfirme tsitunduze dokote gamu njozilani. Haukanga muaminika zinji na zinji. Da hate mamufti. Wa unilimia shapu hunu Faransa. Tuila mga sida we mwana hako. Mwambo zinji utoshida la zamba. Mwambo zinji utoshida la zizia. Gasinda we. Da hebo mna abu raslani. Da jale. Gambudi nuhambi. Kuna unishia nuhurede. Mba haukawa mwanadamu. Kuna unishia nuhurede. Inyama haukawa mwanadamu. Impossible. Shanga muhambio. Gamuono mshashi. Shah. Aba sango jojuli hania. Haukaya hunivumbua. Huvumbua fundi jiburilu. Tawa ngotulo habari za Komori. Sha ekata mba ilanti na huvumbwe manani. Huvumbua o. Hunangia munda. Sha tihunikamia ni depi matona. Wallahi na mnyezi mungu. Zingara wingu. Nzingare hunu. Uvure ni vure. Sha. Kuna unishia ni jiefami. Kuna unishia ni huvumbwe ni hurende inyama. Shanga mambo wenda jali. Wemruwa haja utuona ya ukaya rangu wakati. Wewe watu zalo. Hawa zalo ulomo kumtiti. Wabuwe matu haho. Kujaparona ni fundi. Ni mufti. Ni guvernema. Wafanya hizo fundi. Jibu liyafanya ho. Kuja kunjia roho mbi. Yekango wano. Bahari nguwa mba ukaya fundi. Jibu liyukatoba ngu zadini. Ipul kwa utu habeza mufti. Pourquoi tu as mis un imam mufti? Pourquoi tu as mis un imam ulama ou alors comment ou on a un bizinji zidjili? Pourquoi tu as embahéli et ma fundo alors wa zimane gouvernement? Wa tu as embazé un bizirenda ou? Zabanou tu as embé ma fundika ou wa ou comment ou on a ze badenu? Na ou tcha fujilo armaiti? Yo ko wana ne zembi zidjili ou comment ou on da ami ou kami ou zamba ou kaya hewe? Kam njuha mata ha solisyo. Ba wanasho hako wenji wa malesbieni hukomori. Kamjuha mwata solisyo mwana umewakomori ngovaya umagauni. Izo kazirendwa. Kamjuha mwata solisyo mwana wenji. Wangamia hasibabungwa vyoli wao. Yemvinyongeno lao miuzamba. Yewe wepulkua. Bumna abu raslani dajali. Uto ujuha. Wawana hawa unkoze mafundi walokomori wauna uzembi zijiru watu uzamba. Zabandu tso ujua, wawana wamiyema mufti ni mafundi ni maulama unewizara ya kisilamu. Wafanya wa change zenrombizi jilo harmweti. Kujaparo zamba. Shawawe, wemnafiki. Wemnafiki. Wena rohombi. Na mbuwa wana madajale waho wajalo ndi armaze komantere. Shanga mbidi nuhami. Yemana ni hurongoza uhurange mda haina usiku ngufanyo direct. Haina usiku ngufanyo direct. Woninji onja fundi wangu. Alafu tunuha baba mitina uparu hude ya. Shedele shedwa shangu we mlamsi we mlaparaki. Sina humari. Gawe harumaze vidongo babu humruku uhuon. Mrugu rambu. Kawe woku jufonksione watina liparaki. Woku jufonksione watina msi. Yekangorongo wotawaza wangu. Sina humari. Video zinji za wanasho hatu. Uikawa haruo husu ivaru madarasa. Abasa kwa tu husu ive. Hauka ngolungu wabesha video za uchafu. Ngolungu wabesha video za uchafu. Ngolungu wabesha mafoto ya uchafu. Fundi uso meso. Ye kado wabesha ya mnashio ni wahe umdungo. Video ya uchafu au foto la uchafu. Na ungo zifa nyungo zive. Wangana wanga wanabia butira mlawe. Ba fundi yuka na imani. Wole ye imini ya hengiyo nchashi. Hauke hazia hubiha mafoto ya hawazi. E hazia hubia mruja ujibu. Mamu hambiyo wallah. Nufanya video haina tulazemjo. Gamuhoneso ya diferansi yangu le mnauka ya hunu ngabo koneksyo ya maji. Mbounono wa mungu. Ngoishio. Mbounono wa mungu. Hunu ngabo koneksyo ya maji.
haina usiku gamu yoshida nifanye direct za timizi ntano. Na minti na uka mtuvada buja wako wajua kwa watuvada bu harumano zososio na kujapa. Wanika maelezo zaidi. Kujapa wa konseye. Alafuga mdudi muhambiye. Je suis pas là pour un intibanu hau korije gamibanu hau somesa. Haina fundi wa dini. Ulona imani. Yeka deya. Yeka pashewo. Sheka fundi jibrili ya mjinga ya fundi waho ya husoma de mjinga wa mwando. Gamrudi muhambi. Ya fundi ya husoma de mjinga wa mwando. Alafu wewe mjinga. Hauka wewe mgangi. Ya haziwifanya wewe hongo tungo zungu wa wangu wa mbogo zungu wangu. Wapu wangu masahiri. Nyezi muna rupenesha risha. Shati kaujanja muhambi. Zingaro wingu ni zingaro shifande shati. Gamjoka ya wewe. Gwanzo ujulo, haukaya woku tsujulo hanami, haupujaka ujulo hanami. Gamharmo yuzo sosyo depuis longtemps. Rango wakatu wavumba fundi jibli dili watulo harma zeme dandwa hurambu. Sha izo jo kwanza nambia hirubu abula slani. Manada mudo fikiri. Manada mudo kana ankili. Yeka wanada makabidu wakorijibidu korije wenji tsoti fundi jibli. Izo fundi jibli liyafanya urangwe makati kokwaho. Ni makoko haku, ni mabaya haku, wabuwe mato kwa japarona mruhamandoi. Gamuhambo ndongo nzima. Gasina mwana msho haku, ya rengwa makreka varmazi tiza kiarabu, ya loiho, ya kausofre, ya rengwa esklavu, ya kaulala harma mahingini ambuzi, yometo ansofransi, fundi jibridu diya henda ya mrenga. Ya tuwazema lienda ya mrega. Yendo mwaha mzima rume mafundu wa wajozifanya. Yendo harmeda ulakumwe wa stahiku wafanya watuzifanya. O usiku wa leo usameji. Emwana msho haku. Fundi jibludu hede ha mrege Oman. Hambadia hede ha malonje vahanu. Dubai. Emwana msho haku la repoza ketrakili. Leo. Gumbalio ya sisahi kumori. Leo hamtinze bie. Gamhonesu usikiti homu. Haukaya umanadamu wapeo. Wetsi manadamu. Fundika lupo wa nusheo. Alafuti paro hambaba mitino renda mrumba. Mitino renda mru nyama. Ntina wakati njohu renda ya mbaha unu renda nyama. Impossible. Chamu hambiyo ya ruhumbi ya hongo tujolo na zinu. Wasikitia. Kon? Soi. Hasa hamprepare ya ngalia. Waima na msho haku. Ikao. Yenda Oman. Ya hantua yu harma sufransi ne patro wa hemarabu. Ya domlaza harma mapanga ya mbuzi na magonzi ya kaometa nsufransi. Eyenda ya mrengando, fundi jibrili nenda mrenga ba Abu Raslani, zinu huparo zona nando, huzinu nando komori, muftindo mwe, fundindo komori. Ya zifanya, ya onese sakrifisi, olewo zamba ngupashio, nge huduba ngupashio ya jizahi komori. Ngupashio ya sizahi komori, yedi ya oneze fami. Bahi kuna ushinda. Gochonudu njia roho mbiho roho ni hao. Ne mafundi wa husome sa onja roho mbino roho ni hao. Rafika. Mgojo joamba migao. Ikango nifungu Allahi na mnyezi mgu. Sina uhude ukali Rafika. Hama umanamshi. Mnyezi mgu na husami. Na husami. Sha. Likalimalo. Wanreda gao. Wallahi ntina uhujibu. Shepo njo kwanza muhambi. Nambakishe zero humbi za kimji. Dabani mrujo wuna realite. Mrujo wamba wemo mjini. Yomi minja heya niyo. Siheya ne hakine realite. Ne verite. Buma kaseti. Wanada mkoka mnoparju na realite. Sha wemo mjini gamu mhumilio. Wemo mjini gamu mhumilio. Na iki mru gekagboshi ge gedajale. Wemo mjini gamu mhumilio. Nyi wanada mumlo marate. Ntuhu ni realite. Mru hamandu nge mjewili na utabesa mna ureda mru mjinga. Hamanga bo mjinga ya mkandeya. Hau mjinga rana fundi wahe. Ya husoma de mjinga bo mna Abu Raslani mnafiki. Gamjobaki bo mna msi. Bo mna paraki. Izuli zonjobaki. Iwanruwa ho wadosi kita wakensi juma unideya. Wanu wanada mwareda. Wanu wanada mwala hitima.
Vanumbali yangu manajalu hata gamjuka ufanizo. Kwa mijini hanyo, nensi ya kumuri, kabati mzima ufanizo funjibilo fanyo. Kuma jibilso mwondyo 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 shila shunga. Nino yinu sinema, ata mwondyo bloke, pasko ma jenpa adrese mesaj a une femme. Si c'est une femme ou c'est pas une pirate, je sais pas. Il y a 4 000 personnes qui défendent le fondement, qui défendent le mien, qui sont en train de se faire. Il y a quand même un cause de l'homme, qui est en train de transmettre des messages. Il y a un raison. Il y a droit. Il y a un homme qui est en train de faire. Qui dit que je suis en train de faire. Il y a un homme qui est en train de faire. Ça va. Il y a un homme qui est en train de faire. Umrende mwizi, yu karnova mdu nafasi, yu lizo mtuwa nzalizambi kwa majingu. Kamra tize sinema za hanyo. Yepu yu kamtushine maelewa. Mwono realite. Haini mrujuka urongo za fundi watu, yuka fundi, hamnika aya na hadithi, yu tina ngorika ugarju unjia na migarambu, isa ipa normal. Sheka hudonza uketu mtuwa, umtuwa zadabu, na fundi jibuluka na ujibu, ngarju ujibu. Yende mana ujua biya le kalboshi la mla para kiwoyi. Humjini hao rangwe mazalabi wa mlawa, wa mlawa. Haukaya woye kado kantimare ngweni. Woye mluwa dingoni. Ye mluwa dingoni. Haukakedo anzano habi ya zuna ambilo. Ze komporto mazaho. Ye mazalabi wa hunuhu. Haka womtso vadabu. Wa ujua hude ya mlu mjuma ho, hude ya mlu fundi wa ho, pa mlushe mlu mjumba ho. Alafubu mna Abu Raslani. Zingara wengu, zingara shiva de chansi. Deja titsongongo julwa, titsongongo oneho. Abasa jasumu. Vura yoni, vura honu. Nuhone soka ya wengu, jodo tapala wakili ya kredi ya 2000 francs. Mimi gamina kredi, ilo wano dahari, kena uparo jozia. Hatu wakati mnyezi mga jono tamani. Banum lurambu andri kao. Wa wanilia o shimji. Ya la tuif. Kam lu le reality mana tise cinema. Ki tu crois, tu crois. Ni nos tan lei. Ya ki confondi jibble dans ce pays. Ou fanyo zo fondi jibble fanyo. T'as le droit à critiquer fondi. Mais t'as pas droit à l'insulter. Ga on a droit à m'insulter. Ga djumbani na fasi. Ga djumbani na fasi. Mani ni mou m'insulter on gagne ailleurs. Ni m'insulte on gagne où les wallah. Wallah. Na ba du jem nangu ja Abu Raslani. Ya ke marse ya insulte fundi ya one. Gamri du nambi. Na ba kem nangu ja Abu Raslani. Do ilam na fundi wola. Si jim na fundi mna kalboshi. Ya pour amom jim tuku fwambel. Na ba buhe. Mna kalboshi hounu. Ou le hounu zan l'entour. Hounu farant sa marse. Ya de fundi jibrib. Hako wana de mwenji kwa na mwaka fundi Jibril izu ya fanya wu ya pa kom lui kabati ya madaye garwani liya ufundi watu ujomli ya kanomba na fasi chika humlongoza hahadifi na aya ya fundi Jibril ya zamba utso dakolu yu kabati ata problem gamjoka haruma mbalbala na mbabangano wa ilmu shahu jawa nuhumde ya puria humusulte puria ya mwaka jumbani na fasi je. Là, il y a. Mais si vous n'avez pas de chère, de Mohamed Wano. Je suis un homme de Mjinga. Un homme de Mjinga. Shagam jobu ya mna kalboshi hamando yi, mna fundi hamando la, henwa kata jo ushinda, ya tujane fundi jibrilu. Tifanya vido juzi te mjibu, nzima tabani sina mjibu tena. Shaharenge mda mguende leyo. Henu siku mwambo. Alafu izunanda omanga, gamambo zetabu zihundu wa bebe hanyu, nwa dzadza hanyu, nwa jumba hanyu, harmwezi ya faransa, zabakimo rohoni hao, wazito watuka ujwa uzidegaje, waka ufani izo, haavese, natasyon, gamzambo nguwa respirewo. Ndaye, bolulu, gamzambo nguwa respirewo.
Yeba na woyi harenge mvu. Gufikiruka nguono ye ya loko mori ya nuna mba koneksyo ya mafiti. Ya juu fanya direct ngele jabe ni nuna koneksyo, koneksyo inji. Oui, ibili nuwala we. Ibili nuwala we, c'est bon, non? Gamju zingaro wingu zingaro shiba de chante. Ala fumru hamando yi. Harimini dode ya wangu noreda wangungwa. Ngono wangu wenji wajua au, wa uhusu. Wako karmelezo sosio, wako upo wanusheu, wako utunu wa jazaku za nguoni, wako utunu wa jazaku za intimite, kuja paro ni nshia, yewe uparwanika mesaji, uparwaeleza. Yudi alema ya mwanadamu mnafiki. Luka ya ngawe, kuja paro juha, waonesa ya ukaya, hai, kamulati babu nga mpua wanusheu, nga mpua mjisheu, makalima mwembe usepa normali, kujaparo onkoza, mna abu raslani, mla paraki, kujaparo juha, waonesa ya ukaya zidwa zinji, na makalima menji, ya mbisharu mwelezo sosio na uangunda we, kujaparo onkoza, kujaparo wambia, kujaparo wazia, alafungo jorangeza swifa za huangu wa uhusu, ulole ni kasisi, uparonisha tila de mungu inyama. Uparonisha tila de mungu mba. Jamais. Yoti de malezi minahondra. Alafubo mna Abu Raslan. Ngojojua uprepari. Embeza mafiti za huangu wa husutene hon. Hawa wankadre. Wajua nufuza ze mesaje. Je suis là. Je suis en France. A n'importe qui. S'il s'agit de la vérité. Je perds à personne. Damdini nuhambi. Rantifundo ato tranquille bo cinéma. Wangalie, ye mafundu wa loko mori, wa unauze tabu, nezetara hanfu, nezembe hanfu, za huwana shohatu, wa ajde 15 a 16 ans, wa luhar mazi baddenu, ikawe mafundu kwa unaho, wa luwa imazababi, wa rende hawanruashe, wa naume wa rende hawanruashe, wa luhi hoko mori, na wa gasna mamufti, gasna maulamahu, wa tuparubu waze hamya wa hamba, ukaya wa renti, kutunga message ya wambia, tu trouves pas le message d'envoyer un mufti. Jumhuri ya mkomori. Wamambia mufti hudazaje. Na wanga wana umewavaya umagauni. Mufti hudazaje. Na wanga wana shohatu warengana umanamshe na manamshe. Mufti hudazaje. Na wanga wana wenji watungo violewa. Mufti hudazaje. Na usila mudejango reloadinguni. Mufti hudazaje. Na wanga wambi hafu na ulevi harmweti. Kajaparo huo na bumna Abu Raslani dajale. Shode shahida, sina hule da inyama, haukaya watu binadamu, shaga muhambe, ewa warende, e mafundi pia waloko wakomori wa warenda wa njema yorodo na ijibudu wa eche. Su alanga muhuziso, ye mafundi waona wakomori pia, owa irondo na ifundi jibudu wa eche. Su alanga muhuziso, ye uko upuwa maha, fundi jibudu. Est-ce que fundi jibril nge komori na komori ngabo ofisi difu ngabo wa ulwa wao ngabo rozila wao ngabo wadziwana muoneze nguo huonokanga sina manyanyasi militaire kwamba bapale hadziwana muoneze nguo est-ce que huono mufti haya hazilani kujaju habu mna Abu Raslani wambia mufti ngabo manada muislamu yadziwana muopun kwa utso uzamba kujamunga message wambia mufti wazamba. Ngonu wanaume wenji wavaya uma gauni na watulia postishi. Kujaparu hunga na mna bumna Abu Raslani. Bumna fundi wanrabo. Wamiyema ulama wakomori wajuha, washemeza, raombadu wa yensi ya barikishiha. Shango johunga lo kilo, uje wavaya mesa joso mafundi. Gojohunga lo kilo, uje wavaya mesa joso mafundi jimbrelo. Shakuna uhunga lo kuraji. Yo wambiyema ulama walo komori, wa unaombi zinji zijirio, wala umaliza riba, zadaula, wabeaze hanyo hasibabu bahasha, wanikiwa une guvernema, wa unaombi zijirio, kujaparo hunga namna ya uzamba, ukaya hewa, nima ulama uwa komori, mbeaze hanyo hasibabu bahasha, mbeaze hanyo hasibabu hadazi, mbeaze hanyo hasibabu de guvernema, mufti ngawe yabo, mafundikada ngani yabo, ngani komori gamada umarangaze bahasha somo guvernema, kamtubu waze hanyo maonesa, kamtubu waze hanyo marongoa, kamtubu waze hanyo malani, kujaparo zambabu mna Abu Raslani, shango joju hauhimilie fundi jimbrilu weche,
yemafundingo wenji komani ngo unao nizinji zijilio izo fundi jimbili yafanya wa mafundu wa kwa jajoshi na wazifanya wala kwa tuzifanya alafuzi nukutuwa nzaraduma ambiani yala tuif mnyezi mgu narpune shari ya himna dajale woi na dajale mnamontu latuka uro haiho huzimu ya jetli ya wangushonga ya diranju wangu ya dee wangu ya puangushewa yo usila munda wa usoma wa ishaka mrupuwa mrushewa na ungo zifanyo ya latif gamina bezoa heze telefoni za hanyo s'il vous plaît nwanadamu mnidunga uyabo mnungu jojwa ya pare 07 48 45 19 33 ya konseye mwanadamu ili mfanyi 07 48 45 19 33 e mwanadamu ili mfanyi eri mwombele duwa mnyezi mungu ya mrengeze roho. Yeduwa hiru jombele ya Abu Raslam bawe mwana jamana. Yajia ya rendi hada jale. Yanzua menyele mayatima ni mafukara. Yanzua menyele misihiri tiwa hwa. Weti mwana damu lomwema. Wimna hada jale. 07 48 45 19 33 Ranywana washurwana mais vous êtes libre d'appeler là une solution akawe mwana jamwana na rumombele duwa banga bo mafundi wonja rumwenti 1000 et 2000 de fundi wakaubi duwa merite wanike fundi Jibril Makalima wanike fundi Jibril Makalima voilà wamna na kalbo simtiti tsoi haja ishode shahidu anjo uhambia utabeti hurende inyama dalitina paro hurende inyama wala antina hurende amba jame ye mwanada Muhammadu isi mfanya yeso disyo hindi haukange mshashi na ibu gabili fundi Jibril wenji wa gabili fundi watungwa odaho wenji wa dia fundi watungwa odaho ye mwanada mweli mfanya yedu wa hindi jomu belia haukaya huombadu wa Timpaka mbu ya vaya kandu ya kaza kofia. Homba duwa, sufiye roho ya hoi kefiri ni mwanadamu ula. Yedwa iki makbol, watukufu wa jamalifu, wakomor. Yefundi woi gemshashi, genamahamishashi, haja na weiti fundisha wa imgangi hauke hazia yopo angu masahiri mbeni izo kweli tambilo anuanama hakanti hena wakati hajirange ukaya ngujodo javano na mimi mkadi hana ye titlende tinjaru marezo sosyo hana ye olambu ya jaharu marezo sosyo nyumeni shaha kanza ya jula hajula waka wenji na wenji ungu onda alafu punjo kanza nuhambie bumna Abu Raslani yekanga una message ya wambia wangu wambia wangu wa uhusu wadu watuvada wadungudu ya wangu gamuhambia bumna Abu Raslani nupara Mahamud Sule ya wabasa rengale zina lako li unduwa wa aniwende wa shumpele harma emabawo ya haukaya huambashale zina la tuna muloti de la tihuni kabi wanani gangi wahu tiwatorea wanani gangi unuwana masahiri tiwatorea nupara Mahamud Sule ba hii yenda wa shompele banga bongona miamba wetwila ula mgangi ula yu upwa masahiri ula yu habangu zungo wangu na ula upwa wangu majingu c'est mon vrai nom Mahamud Sule yenda shompele ye umna kalboshi haukaya wangu kwa jomba wetwila kwa na uoneza ahe majingu wa mshangili yao kwa na uoneza hae. Mtuji ya nipara kukwanza participo mdu utsaho. Alo. Salamu alaikum. Unipara u participa, unipara nangozi nwa jena. Ha? Godungo mpango wa kutudunga. Ya munga mkupe, ba kutudunga. Dezule. Alaikum salamu azir. Watukufu, si katsa bantina ujibwe mna kalboshi we,
wirangouhane handisa depuis longtemps du mot profond de djibou l'ichel et vidoya djuzilina njibu saben tina mjibu harangemvungurongo na hiponjo kanza na mambie kaire ndambie mafundi wahi wajua shida ni nafundi Jibril olioho huja jado pafundi Jibril lishao na mungu onkoza mungu wahia diferansi ya onkoza gamambie mba za makariboshi za haa marate wala hitima wahia tafauti ya onkoza mungu wahia tafauti ya weleza mungu wahia tafauti yaani ya udeya wewe ngodeyo ngoposheo wili ngodeyo ngoposheo yekahujava nuhambia fundi Jibril huto hadithi kadha yongiyo dhaifu humnike hadithi ya kweli yendugo yotsinyango fundi Jibril majazamza muja humnike aya na hadithi yendugo yonyangu shayo hujava nuhumtilete mjinga humtilete umani ani umdeye no kanoba nafasi upamrusho kanoba mdu nafasi alafu garambi yao ni wanaeda mikonga mumishangiri yao ni wanaeda mumumlumwe makoti na mumambi yeyende yao neze bizijuru harumaiti ya mafundi wa baze hanyo watu uzamba majwe vye wanga wa sakumo lomba butuila wuhenda harumaze badeni zilo komori o watoto walu harumaze badeni wawa ajde keza seza ngamweze badeni wanashwa kumo lomba yao sleep wazina mpiblik harumaze badeni botuila wenda komori mwanamishe wadragi mwanamishe mwajwa wa ili wararo amjudu nga nada mne manzano wangu izo pie maulama wa komori nga ziju wawo izo pie mamufti nga ziju wawo eskebo mna abu raslani kujaparo nja hikma wa, na tsuhame izabe pale ula ya ziwane zenguo nzuwane eske izabe nga watu parambia mufti mufti hulalaje husi uhaje watu wane sa wakazila kazirando ula tudu usila muhaku omdu ziwana najis eske huparo zamba bu sinema uparo zamba bu mnakalboshi. Kuja paro zamba. Iya wawo mungu wa hujambi gongkozo fundi Jibrilu. Kwa ibidi urongoze mufti ulokarbu na iho komori. Ibidi urongoze maulama ulokarbu na iho komori. Kutsu wambia kutsu warongoza. Shango hungole kilo. Behari nguanzo ujula. Nguwa take fundi Jibrilu. Mita patuvi le kilo. Wambie mufti ukaya bapale hadzi waneze nguo. Eske ulado usilamu. Kuja paro zamba. Kuja paru zirongowa. Alafungu juja ukentu kama banu. Gono duangu sinema. Ubaliru hombi yaho. Ika kuna uparu joka hindu. Ikeru hombi ndiyo. Mwanada musaidu mayatima. Wahumisihi ilungu ujuhata. Uhungi mbaiza makaseti za haho. Wadungu husutene. Wadungu ambari ula ushia. Yemashia wawu kwa jakubali masohaba. Kwa jakubali Aisha. Kwa jakubali Abu Bakr. Kwa jakubali Omar. Bu sinema. Alafu kutsi mwema. Shawallahi ya video yangu wa mjombadu wa mnyezi mgu ya hurengezi ya nkidi. Alafu ngojwe shedu wa njoo ya mbevano. Ngojwe nda wa itafiti uifasiri. Eske nudu wa ya kweli. Ya latifu. Mnyezi mgu na niki khatima jema. Ya hima ya he. Ya mnadaja lewe yulu mtsuvada bu mjewiri. Iwa husu marangu kwa jajosu mtu wa hei wapumrusheo. Hakuangwa joka hupumrusheo tsinjema. Yefundia husu mantina. Yefundia husu makajajo subuti ya hiyaru maze mimbari. Ya bengu pomdusha wakangu ujofasi la wakaya mduka pomdusha wa mdu onkoza mdu. Onkoza mdu usha utide ya mdu tipomdusha wa. Izo wakuziji. Bumjinga. Bumla paraki. Bumanyo amnisi. Mungu kwa ni paro. Alu. Ngo suivo alaikum salam ngo suivo mpango nifanya wao da yabanga mkupela donne différence chez l'homme public à chaque fois appel à chaque seconde appel yo de helia manada mwanza roho njema alafu nga muhambio bumla paraki jikalme sha wallahi zingaro wingu zingaro sheba de chance vulai voni vurehon abatsu hantseni suku jofanya message gam jofanya message wone da mina wo yujo la hasara heze credible silami au kanga mina credit ya maji huishabo mnono wa Mungu huishabo mmade wa Mungu huishabo mjinga
Haka ya wamade wa mungu. Wamjufumu wa mungu. Kweleo, alafunga mrudi nuhami. Essaye de corriger tes proches. Fanya ukorije wa karibu nawe, wa uhusu, walo watu vadabu, nge wakatoja ukorije mubonze. Fanya ukorije wa lokomori, wa unao zembi, wabulia ufisidifu, wabulia zina, wabulia upede, wabulia ulesbieni, wabulia uchafu. Harumwenti ya mafundu wale nge ukorije fundi Jibrilu. Bumnafiki. Hauka kuna ukorije fundi Jibrilu. Nabonga weho, hujua kanga waya jihwane zangu kujaparo zamba. Hujua kanga wana wenji wa violi wao kujaparo zamba. Hujua kanga wana wenji wa dhulimi wao kujaparo zamba. Hujua kanga wana vinyo inji inula warumeti kujaparo zamba. Hujua kanga wana wenji wa lohan mazipa denu kujaparo zamba. Hujua kama mufti mguono zinji mizenda wao kujaparo zurongo wa wazamba. Shango jo hujadari fundi Jibrilu nge hule. Umdeye, umpesheo. Yude heli ya fundi bonose. Yude heli ya fundi. Yeti li ya fundi. Alafunga mnilo okaya. Yekati fanya bantu wano fanya 3 video. Ufanya video za malu hata humdeya rangwe mezi ya vira njaparo hujibu. Hujajuzi ufanya video ti hujibu. Sabanti na hujibu. Hulenge mleleso hudungwe na usiku video ngu lataki. Leo sika ujajia mwabi okaya zingarai hun zingarai hun. Deja ngojulo hasubabu fundi Jibrilu. Ngojulo hasubabu ndani. Yemana watulo habari za komanda wafumba Jibrilu. Et maintenant, tu as besoin de voir une voiture. C'est la vérité. Tu parles tout le monde. Tu ne parles tout le monde. À la fois, il y a une chose. Zingara ou ingou, zingara chevant des chances. De la fondi, shawallah, il y a une chose. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu Walikum salam Said Yusuf Muhammad. Ngojozia hoveshiwa na shohatu wadongo udunga ze darasa zao ze video za uchafu. Bangodoriwa na shohatu video za uchafu na mafoto ya uchafu. Na mafoto ya manamshi ulo hawazi udisole lufi. Utifani mafiti. Watukufu. Nyezi mgu na niki khatima njima. Oui. Na mama na kairi. Si pa facile. Rien aussi qu'on vous fasse direct en galère, vous tuez donc même hier. À chaque fois, il fait direct de nous insulter. Alors que s'il a quelque chose, s'il a quelque chose ici, il dit la vérité. Pourquoi il parlait pas au gouvernement? Pourquoi il parlait pas au sommet maulana? Ou alors il recommande. Il a corrigé. Il a wambi azeduarendao. Il a wambi yabada wabaze hanyo. Il maulama ou alors komori wabaze hanyo hasibabu bahasha. Et maulama walo kuma wabaze hanywa hasibabu ngwa e gouvernement ngwa nika umali. Kwa tsuha mezijilio. Zabalunga emna kaliboshi wa imna fundi ukwamba Abu Raslan. Ya tsupa mwamba mufti. Valaba pali hajuhana muulati le usilamu. Kajaparo zaba. Ya boye mna fiki. Zabalunga emna Abu Raslan ya tsupa mwamba. Sabu ni maulama wakumo ringambo nao ya ukaya ulanga umenye ha. O upede wanje zarmu eti. O lesbienu wanje zarmu eti. O uchafu wanje zarmu eti. Wana wenji wafanya uchafu. Ajdwekeza sezan wafanya umafiti. O wana wenji wafiole wao. Zabalunga emna Abu Raslani. Watupa mwambi ya mafundi maulama walui hokomori. Wajuha wawana nezembi zijiru harmu eti. Harma kesto zazina. Kujaparo zanda. Ya bubo mna fiki. Sheka vanu hujua, vanu ba mufti, gabo manyanyasi, ya dziwane zenguo, na dziwane najisi, yani eske ula usilamu. Mufti kajaparo zirongo wa eske wewe ba mna Abu Raslani, huparo heya vanu, huonesa ya ukaya, hewe. Sabu ba mufti, hupuwa maha, wede mufti wa hekomori, wede mufti wa hatu. Huono manadamu ya dziwane zenguo, ya dziwane najisi, mufti kajaparo ya armaze mikro, ya rongwa ya zilani, purkwa bo mna Abu Raslani, dajale, watuparo rongo za mufti, hawa rongo za guvernema, wawambia ukaya hewe, sabu ni mafundi gamo nao bizinjizi jilio, kamtu zamba. Mafundi wenji waonoa nasho hako ndeo hawazi vidoza, hawazi na vidoza uchafu, ya kawananda mi, yombio nasho hangu na mzi hofanya ze vidoza uchafu. Na mzio fanya ze video za uchafu na mafoto ya uchafu. Kamjaparo ishi ya mufti ya hea hao mafundi wa hea wazilani wambe ukanyua na shwaku kamzia. Bani de mlo ajali netinu yangamiao. Na Abu Raslani kujaparo heyaba nuwaesheleziza mufti. Kujaparo heyaba nuwaesheleziza.
yema ulama uwalu harumaiti. Kujaparo heyaba nuambia fundi mzima. Ikao ujua ukange komanu nguono fisidi fujiri watu paru zirongoa. Eba nubumna abu raslani ya mdumona uredonai fundi jimgulu waiche. Eske wede manada uredonai waiche. Hauka fundi wa kwa itidaika. Genazi eroriza. Kabati tuna erori. Shawewe ya mdumona ujimgulu waiche. Gabo kosa ziru hamade ya zihwanangu wana najisi. Lidara muhunda ratisimbara mtowa. Iske mufti hazirongwa. Pulkwa mna Abu Raslani. Watuparohe ya wala umu mufti. Watuparohe ya wala umu maulama. Shemru mla umu ojimbulu ilu. Ya Rabbi. Zinuwa saa kwa tu ziwonele adite. Zinuwa saa kwa tu yelewa. Shungo juka uladumre miyamakote. Vanuke mna Abu Raslani woyi. Mna dajale woyi. Hakaram ya vanubu wa Komori, haparohe ya fanya intervi, vanu mimi mwanadamu isilamu, mimi fundi, ilfona beza dini, hauka yongi ufarudhi, yeka njaza mbabu mnyezi mbuka na ukara dhinami, minga mzambo enyujuka ujili zijiri, vanu mbabu manyanyasi, ya ulawa, yenda adziwa nezengo nenajisi, wanrodi wa mhundu kaya hadziwa, nezengo nenajisi, na mize nungozinu nga mzilani, zenungozinu nga manonizo, na huo mufti wede mufti wa hatu, wede mtuku furlone harmwezi, ahusuye dini, wede dhamana huu silamu loko mori wabidi wanenizo ya mufti hudazaa jebo mufti Abu Raslani kujaparu hunga namna ya uzamba kamrogo mwanema ukomba sule ya zidi ya niparavan kamjumrenga kajaparu namna ya uzamba ya zirongowa shaha jangu unofuweche ewa wadziha wangu namuo wawunika mtunga makalima ya uyamba wawambia, chaga mjogo na fundi watu basi. Mwafrari kao benvita soti urenge, bon, jaton. Halio, gamjogo na fundi jibrilu basi. Subhanallah, alafuni gamjogo na ukaya mumnike haki, ya honga mumnika usikamto na kamu unafiki. Ya mungu ikawa ujonjiyawa na korije fundi wangu sali mame jibril, kakani hundu kalima la umambia. Uhamba fundi fahardin, hawkaya fundi fardin, yo wana nezembi, yo wana no chanfu wakati, yo wana nezembi mafundi maulama uwakomori wabazi hanyo watu uzamba. Wede mrikao yo heyabanu hafanya mesaji ya fundi jibrilu fundi fahardini, wallahi ata wallahi, njoka njodaza, nishie makalima yae, hawkaya uomrikao uko wana nambi, ikawe mafundi kwa tu levandike, ye mafundi kwa tu zamba, ye kaha heya hamba fundi jibrilu, haaya katha, hauma jazam zamu yao katha, wallahi njodae hanyo, hawkaya wawoyi, kajahea na hula na huu. Shamru hamande uonomizi jiliyo. Ya tuparo heya ya zamba, ya tuparo zirongowa, shaya wanaofundi jibulu waichi, wede fundi mkomori, ulona error waichi, bumna Abu Raslani. Oui, Sule, essaye de faire encore. Wede bo cinéma, gono kaseti time, hari darmesh, darmesh, zili jo, tu vas mettre quoi bo cinéma? Prends mon numéro, ok? Si t'es un homme, t'es qui toi? N'est le calbo si la fondée Abu Raslan, et lui avoir son gros poisson. 07, prends mon numéro. 07 48 45 19 33. Tu vas me faire quoi, toi? Tu vas me faire quoi, toi? N'importe quoi. Continue, Johnny, go Johnny Fania, au cinéma. 07 48 45 19 33. C'est mon numéro. Quand il continue, Johnny. Le nom de la fin de ma fille Souhan. Solution au point de chien. Hangon Kozam. Comment tenez-vous bloqué pour me casser? Au corrigé du niveau cinéma, au dernier chez cinéma, le point de chien. Gojo Hindoua au casser. Gojo Joua au corrigé, mon fond dit oui, n'est qu'aïa par aïa. Je suis à Marseille, je suis enfant de Marseille, je suis à Marseille. Ok, je suis à Marseille. Donne-moi ton numéro. Écris ton numéro là. Je veux prendre cet appel. Vas-y. Écris ton numéro là. Si tu es un homme. En disant numéro, il y a un numéro qui parle de rendez-vous. Darmesh, écris ton numéro là. Là, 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 là. Je vais t'appeler directement. On va parler. On va se faire rendez-vous. Vas-y.
Kuna uko mante numero yaho yao. Satu unike yangu. Apara wa nbati unike. 07-48-45-19-33. N'importe quoi. Nous l'avons dit. Nous l'avons dit. Tais-toi. Ici à Marseille, c'est chez moi. Ici, c'est chez moi. Para va nous citer un homme. On va se faire un rendez-vous devant le public. Les gens vont nous écouter tous les deux. Vas-y. Kuna Usubuti. Na voici ton numéro. 07-48-45-19-33. Kuna ou pas. Kuna ou pas. Rengue numéro ou pas. Si na aussi dans le monde, il y a un peu. C'est qui lui? S'il s'agit de la réalité et des vérités, avec le respect de notre Fundi. Oui, on va même tout le monde dire qu'on n'y parle. Il y a une qui a, on va me dire qu'on parle. Si on n'y a pas de parle, nous sommes dans le bon échec. Si on n'y a pas de parle, si on n'y a pas de parle, on n'y a pas de parle. Allô? Oui. Ah oui, bon, moi, on va me dire que si le fait qu'on est d'armes, je vais me battre un dieu, madame, je vais parler à ça tout de suite. Merci. Tu dois faire un idée, un autre idée. On doit le matin, on doit le voir, on doit le voir, on doit le voir. On doit le voir. À la fois pour le Kwanza Ram. Arinka Mjinga. Oui, Wallah, il y a un grand dîner. Il y a des pirates qui sont là. Watliazi adresse fantomo. Niti de waria. Se vurenga wana adresse. Hawe adresse ya huyo fantomo. Chantu huria. Hawka wana mlewa mnyezi mgu waeje. Wana mlewa mnyezi mgu basi. Baike de mapirati. Wakamru pirati mna darmeshi. Hanipara hamba ge Marseille. Hamba nende ngunza. Si je suis un homme. Tende. Na minsumjua. Na minjo joka jujua unlalo di ngoni ya niwe. Hajujua unlalo mba na mitende. Haka wana amini mungu. Sita wakali mnyezi mungu. Yaboga mhambibu sinema. Ntuka ntuma nunguwa umimu anamne. S'il s'agit le bien des jeunes ou le bien de nos mamans ou notre fundi, on va dire que c'est pas normal. C'est pas bien d'insulter les gens. C'est pas bien d'insulter les gens. Tu peux donner quelqu'un des conseils au lieu de l'insulter. C'est ça. Donc, comme ça, on va. Tu as dit que tu n'as pas dit qu'on n'est pas. N'importe quoi. Gojo wala lani kupewa nungu para nungu apele mkono. Watukufu. Soi, katusu butia ni para, shangwa mbo jibulu katina zijua. Watukufu. Rikanza jirongoze, emnafundu woi, emnakarboshwe ya kirad, ya mwabie nazingaro wingu, nzingarishi vande shansi, shomrimu tina uparu mtsuna, wala tina uparu jomdea, hasha hodia hangu ya kalboshi, yele ajari makalimanda yao. Sheka nguanzo kuri jangwa kuhudea, nguwa wajua mdu haukaya wa uangu wa uhusu, wa ulewa kuhiharmazizi sosio, wapu wangu magozi, wanja zanguoni. Na ukuja paru wa kuhulishi. Watukufu, je m'excuse, haukaya tsebani sina umjibu, shema nana mjibu, hakontinye na usiku mufanyo direct. Bwamise, gamgedinu huni, kila cha sinema. N'importe kwa, donne-moi la tienne. Tuhunika, tuhunika, tuhunika. Tu veux me casser le cul? Va au diable. Je te donne le numéro. En tout cas, quand vous parlez, tu caches les dix. Venez-moi les dix là. 07 48 45 19 33. Appelle-moi, on fait deux rendez-vous. N'importe quoi. 07 48 45 19 33. J'attends ton appel. N'importe quoi. Nous rendez-vous. Nous faisons un bon goût. Nous allons nous le laisser dans le champ. Ou alors, on rend aux Zimbabwe, on rend à Watsouli Shangaz. Gardez la bima cassette Yamadea. Ou alors, on Marseille, on rend aux aides de César, à Watsouli Shangaz. Gera de Mrulo, Harriet Tsayan ou Sambel. Appel. N'importe quoi. Koutsou parle, laisse-moi. Vous feignez la Shanga. Watoukouf. Nyezimu na nike khatima jema, nyezimu na nike hikma jema, nyezimu na rejeze zeroho,
Nazim yamna piratu wa shoga. Yari rengeza zero. Kuhan zahe robba la alamin. Nyezingu ya samihi mayanyasi Abu Raslan. Yadolu wa ukaya hupu wa shia utinjema. Utuzanada butinjema. Shaya mbu anduwa mkuzane. Gari mtuli ya ufatiha. Nyezingu wa mrengeza roho. Yadolu wa ukaya fundi na fundi uhanzana. Shafundi na fundo kupula na sheo. Na mkisa nwangu wa kuvura omsi. Bema vura msi wa uhanzana wa uvenzana. Na mkisa wa nwanadamu ikawa wa uvura libange wa uhanzana. Ya wezo njo kwanza mwambieni. Na kutuwe fatiha. Haukaya mdu ya vayakanda wa ya kaza kemba. Weti mpaka chotuwa fatiha ikubadio. Ata mpaka dhabu wa komoto. Na kutuwe fatiha. Nyezi mwa jandie. Fundi Abu Raslan. Eloho imje. Yaliwe ya ukaya hupuwa sheo tinjema. Abanga mabuwa fundi. Hupuwa sheo tinjema. Hupuwa mdu sheo tinjema. E mafundi wa puha. Armu mji waho mafundi wa tukufu. Ikao. Wallahi kwa japaro puwa wa mdu sheo. Shawunko zana uhanzana. Atampaka deyabu. Watukufu. Gartao fatiha nitoa uhomu enenia. Yahemu anama Abu Raslan. Mtukufu. Aukanga mtu ufati ya bonge mduke mtuku. Uzie. Nyezi nguwa huniki hiko. Aukaya yamba mduya luka na imani. Yoku tiniyo. Thumma ila arwah. Mankara atu hauna. Bisababihi watula al-Qur'ani al-Azim. Min ajalihi wa jihatihi man anta alam bihi. Wa bi asmaihi. Ya maulana ya rabbal alamina al-Fatiha. ثم إلى أرواح من قرأت هاونا بسببه وتلا القرآن العظيم من أجله وجهته من أنت ألم به وبأسمائه يا مولانا رب العالمين الفاتحة. ثم إلى أرواح كل ولي ووالية لله المشارق والمغارب وبغارها بارها أينما كان الكائن يا مولانا رب العالمين الفاتحة. أبانغر طوهو يفاتيها نيزي مungu يمغنجزي روهو يمفوند وادين وادوانزانا جواليفي بواكوانزانا يمفوند وادين وادوانزانا جمافورامسي بواكوانزانا. اللهم زيادة في علمي وبركة في رزقي وقوتي في نفسي وقوتي في نفسي وقوتي في نفسي وكملني في العقل وكملني في العقل وكملني في العقل وارزقنا الشهادة ونور في البصر ونور في البصر ونور في البصر وجوازنا على الصراط ونصيب من الجنة وتقيمي في الميزان وتقيمي في الميزان وتقيمي في الميزان يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا تغيب إنا توصلنا إليك بالحبيب بكل حاجتنا كريم يا مولانا يا مجيب يا غاضر لا تغيب إنا توصلنا إليك بالحبيب بكل حاجتنا يا كريم يا مولانا يا مجيب يا غاضر لا تغيب إنا توصلنا إليك بالحبيب بكل حاجتنا يا كريم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نيزمنا جايلية أبو رسلاني يا إلهي يا وكايا هو بولانا شيو يوتين جيما وانوازية baho pula na sheo watu le usilamu sheamba wangu wanzane wa sikiriani kabati le kalima la ramba shae kahufanya mesaji hudeya garjo hujibu watina hudeya boom.